Na mshukran sana Swale, kama unavyoona hauna hao maafisa wa polisi na lori lao hilo wameweza kuingia sasa hivi kuweza kukabiliana na fujo hizi. Na tuseme shughuli za uchukuzi kuingia na kutoka katika kisiwa cha Mombasa zimeweza kutatizwa pakubwa, manake wafanyabiashara hao wameweza kufunga barabara ambapo wameweza kutatiza shughuli hiyo ya uchukuzi na waliweza kuwasha matairi. Nakumbuka kwamba Swale vurugu hili limeanza mapema leo asubuhi ambapo maaskari wali wa county waliweza kubomoa vibanda vya wafanyabiashara hao. Inadaiwa kwamba vibanda hivi viko katika sehemu ya barabara na vile vile havipasi kuwa katika eneo hili. Hivyo basi shughuli hii ya ubomozi ilianza mapema leo asubuhi. Na hata hivyo baada ya muda hivi mchache kama masaa kadhaa hivi wafanyabiashara hao ambao walikuwa na ghadhabu waliweza kuwasha matairi katika magurudumu katika barabara hii ya Mombasa Malindi ili kuweza kutatiza shughuli, wakielezea ghadhabu zao kwamba wanadai kwamba hawakuweza kupewa notisi kuhusiana na shughuli hii nzima. Hivyo basi kwa kuwa walikuwa na hasira waliweza kuwasha matairi, na kama unavyoona hapo ni lori la polisi hilo Swale. Bila shaka maafisa hao kuhakikisha kwamba wanaweza kuzima haya matairi ambayo amekuwa amewasha, na vile vile magari moja moja ndio linaweza kupita kwa sasa Swale. Kumbuka kwamba barabara hii ni ya yenye shughuli nyingi na hapa ni nje ya soko la Kongwea, na soko la Kongwea ndio soko kubwa zaidi katika kanda ya Afrika Mashariki bila shaka, na hasa hapa nchini Kenya. Na ni kwamba wafanyabiashara hao, agizo hilo linadaiwa kutoka kwa ile mamlaka barabara kuu Kenha, wakisema kwamba sehemu hii imetengewa katika upanuzi wa barabara. Hivyo basi vibanda hivi vimeweza kujengwa kinyume na sheria na vilitakana kujengwa kwa kuwa vinaweza kupinga hakuna upanuzi wa barabara. Hivyo basi wamesema kwamba hawastahili kuwa hapa na wakaweza kubomoa. Hata hivyo wafanyabiashara hao katika soko hili ambao wako nje, ambao ni wafanyabiashara zaidi ya 1000 ambao wanasemekana wanajenga vibanda kiholela holela, hawakuweza kulishughulikia swala hili kwa umakini. Hivyo basi kwa hasira waliweza kuanzisha, baada ya kubomolewa vibanda vyao, waliweza kuanzisha shughuli nzima ya kuweza kuchoma matairi na kuziba barabara kuhakikisha kwamba kuonyesha yani zile ghadhabu zao kwamba wameweza kudhika na shughuli hii. Ilibidi maafisa wa polisi wakiwemo wale wa GSU, maafisa wale wa utawala na vile vile maafisa wa kawaida waweze kuingilia kati kuweza kutuliza hali. Hata hivyo kwa sasa ni mapambano kidogo kidogo ambayo yamebakia, kama unavyoona kwamba ni moto hapo umeweza kuwasha Swale, lakini maafisa wa polisi wanafanya kadri wawezavyo kuona kwamba shughuli za kawaida zinaweza kuregea, hasa hapa katika soko la Kongwea ambapo wananchi wa Mombasa, wakazi wengi wa Mombasa wanaweza kulitegemea soko hili kwa kila siku, mbali kwamba wafanyabiashara wakazi wengi kwa wamekuwa wakilitumia kuweza kupata bidhaa zao muhimu. Swale Ashabe Kidusa na taarifa hiyo kutoka